Sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba polisi wameanzisha msako wa wanaume watatu ambao wanashukiwa kuwa nyuma ya mauaji ya JOAN NZOMO ambaye alipatikana akiwa ameaga baada ya mwili wake kudondoka kutoka katika ghorofa ya 10. Inasemekana kwamba JOAN NZOMO alionekana kwenye CCTV footage na mwanaume mmoja, na inasemekana kwamba baada ya mwili wake kupatikana ukiwa chini baada ya kuanguka kutoka kwenye ghorofa, iliweza kubainika kwamba ulikuwa na majeraha ya visu, na wengi wanahisi kwamba huenda JOAN NZOMO alikuwa na mwanaume ambaye aliweza kuonekana kwenye hiyo CCTV, na huyo mwanaume ndo huenda aliweza kumdunga na kumuua mwanamke huyo kabla ya kumdondosha kutoka ghorofani. Kumbuke kwamba JOAN NZOMO ni mwenye umri wa miaka 19, na ni swala ambalo kwa kweli linaendelea kushika kasi mitandaoni, hasa ikizingatiwa kwamba mwezi Januari Starlet aliweza kuuliwa kwa njia ya kikatili zaidi, na ni swala ambalo kwa kweli liweza kuwashtua wengi. Sisi kama Victim Post bado tunafuatilia taarifa hizi za JOAN NZOMO, na bila shaka updates zote ambazo tutakuwa tunapata utakuwa unazipata kwenye channel hii. Unachohitaji ni kusubscribe ili kupokea taarifa zetu, au sio?